Hello world, Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Furahayao Mseke na leo ni birthday yangu ya kiroho. Ni birthday yangu ya kuzaliwa mara ya pili. Katika siku yangu hii muhimu, napenda kumshukuru Mungu kwa neema zake nyingi alizonijalia nikaweza kuzaliwa katika familia yake. Neno lake linasema katika Waefeso sura ya 2 mstari wa 8, anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hii haikutokana na nafsi zenu bali ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu yoyote asije akajisifu. So hapo mwanzo kila mtu anaweza akawa ana matendo mazuri, akawa ana njia zake ambazo kwa machoni pake zinakuwa zinampendeza, lakini inachukua neema kuikubali kazi ya msalaba na kuzaliwa mara ya pili. Na ninapenda kumshukuru Mungu kipekee kabisa kwa sababu alinizaa katika familia yake na akanizawadia familia nzuri ya kiroho na wazazi wazuri wa kiroho, Askofu Dickson Kabigumila na Mama Ikupa Messi. Bwana awabariki. Na leo niko hapa kwa ajili ya kushia furaha yangu pamoja na wewe, lakini kukuambia kwa nini ni lazima uokoke. Kwa nini ni lazima uokoke? Au kwa nini mimi niliokoka? Maana hatuokoki ili tuongeze namba ya watu wanaoitwa Wakristo au walokole. Lakini pia hatuokoki ili tuhame kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ni kwa nini sasa tunaokoka? Au ni kwa nini ni lazima tuokoke? Jambo la kwanza, tunaokoka ili tuurithi uzima wa milele. Kuna encounter moja nzuri ya Yohana sura ya 3, ni mwalimu Nikodemo akiwa na Bwana Yesu, alimfuata na kumsifu kwa kazi yake. Yesu akamwambia, amini amini na kuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Baada ya dialojia yao ndefu, Yohana sura ya 3 mstari wa 16, Yesu alifunua nini alichokuwa anakimaanisha. Akamwambia, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtuma mwanae, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo lengo la kwanza la Mungu kumtuma Yesu ni ili kila mtu atakaye mwamini asipotee, ila jambo la pili awe na uzima wa milele. The Bible says Mungu hakumtuma mwana ili aje hukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Na kitu cha ajabu anasema kama mtu hajamwamini amekwisha kuhukumiwa, ila anayemwamini hata hukumiwa. So watu wanasubiri hukumu, wanasema siku nikifa nitaenda kuhukumiwa, lakini Biblia inasema vizuri kwamba asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa tayari. Kwa Mungu anatutarajia sio tu tumezaliwa katika mwili na tunakuwa tuko busy makini ku celebrate birthday zetu, lakini pia tukumbuke kuna siku anataka kutuzaa katika roho, anataka kutuzaa ili aturithishe uzima wa milele. Lakini jambo la pili, tunaokoka ili tumtumikie Kristo, ili tumtumikie Mungu. Biblia inasema kwenye Yohana 12 mstari wa 26, Yesu anasema, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba yangu atamheshimu. Yesu alimaanisha kwamba watu wote wanaweza wakamtumikia na wanafanyika kuwa watumishi wake baada ya uchaguzi. Wamechaguliwa kama ambavyo Yesu alichagua wanafunzi 12 miongoni mwa watu wengi waliokuwa katika kipindi cha kizazi chake, ndivyo ambavyo anawachagua watu wanaokubali neema ya wokovu ili waingie na kumtumikia. Kwenye kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 16 akasema, sio ninyi mlionichagua, so you don't have to boast. Sio ninyi mlionichagua bali ni mimi nikawaweka ili mkazae matunda. Wanaozaa matunda ni wanaochukua hatua kumtumikia. Biblia pia inasema kwamba kwenye Zaburi kwamba kwa hukumu zake zimesimama imara, maana kila kitu ni mtumishi wake. Kwa hiyo kila anayeokoka anapata nafasi ya kumtumikia Mungu. Ule utumishi wake, badala ya kutumikia mambo yake, badala ya kutumikia mali, badala ya kutumikia dunia, anapata nafasi ya kumtumikia Kristo. Lakini pia tunaokoka ili tuwe kielelezo cha Yesu
hapa ulimwenguni. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12 anasema mtu awaye yote asiudharau ujana wako, wokovu wako, bali uwe kielelezo katika usemi na mwenendo, katika upendo na katika imani na usafi. Kwa hiyo Mtume Paulo anamwelekeza mwanaye kama ambavyo Mungu anatutaka tuishi. Tunapaswa baada ya kuokoka tuwe kielelezo kwa watu wengine, kwa jamii, kwa watu wanaotuzunguka. Lakini pia tunapaswa kuokoka ili kuwaleta wengine kwa Yesu. Tumeiona katika Yohana sura ya 1. Lakini sisi tunatakiwa tuifanye kwamba wengine watuone tukiwa kama kielelezo kwa maisha yetu, kwa usemi, kwa mwenendo, maana hivi vyote huwa vinabadilika baada ya kuokoka. Na jambo la mwisho, tumeokolewa au tunapaswa tuokoke ili tuishi maisha matakatifu. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 1 mstari wa 15 na wa 16 anasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mienendo yenu yote, maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. So wito wa kuingia katika wokovu, kuokoka, kunatutoa katika maisha ya dhambi na kutuingiza katika maisha ya utakatifu, kuishi kwa ajili ya kumwishia Mungu. Biblia inasema kwamba sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu, sisi ni hekalu la Mungu. Wito wa utakatifu unatuingiza kwenye maisha ya kutokutenda dhambi, kama ilivyoandikwa kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 18 kwamba tunajua ya kuwa kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Unapookoka umezaliwa kwenye familia ambayo utakatifu ni maisha yao na dhambi sio maisha yao. Lakini pia unaitwa kuingia kwenye huo ushirika wa maisha matakatifu na kujilinda. Una wajibu wa kujilinda, usitende dhambi wala usianguke baada ya wokovu. Pekee napenda kumshukuru Mungu sana na nikualike wewe ambaye bado haujaokoka, hujapata nafasi ya kumpa Yesu Kristo maisha yako, hujapata nafasi ya kuokoka. Wewe maishani mwako huwa unafurahia birthdays za kimwili. Karibu umpe Bwana Yesu maisha yako, na kuanzia leo uwe na siku ambayo imeandikwa mbinguni kwamba mimi nilimpa Yesu maisha yangu siku fulani. Na kwa hivi utafatisha sala hii na Bwana Yesu utakuwa una birthday sawa na ya Furahayao. Aseme, Bwana Yesu, ninakukabidhi maisha yangu. Asante kwa kuja duniani. Ulikuja ili mimi niokolewe. Ulikuja ili mimi niwe na uzima kisha niwe nao tele. Ulikuja ili niurithi uzima wa milele. Ulikuja ili kunisaidia niishi maisha matakatifu. Kwa sasa ninakukaribisha moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa imani nimeokoka, nami nitakutumikia hadi utakapokuja. Kama umesali sala hii, ninapenda kukutangazia kwamba umeokoka na umeandikishwa kuwa mwana wa Mungu. Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. So umekuwa mwana wa Mungu tarehe kama ya leo, tarehe 11 mwezi wa kwanza. Unaweza ukani reach out au kaandika kwenye comment kwamba leo pia ni birthday yako na tutakuwa tunasherehekea birthday pamoja. Unaionaje hiyo? Shalom in Christ. Naitwa mwanafunzi na mwalimu Furahayao.